alitizama neno lake ili apate kulitimiza. Yeremia 1:12. Na akatizama, akasema kuwa mtakatifu, yani utembee katika ubora wa maadili. Akatizama hilo neno alilolisema ili litimie katika maisha yake. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka mstari wa 16 nasema hivi: kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Jiulize, unaishi maisha matakatifu? Unapambana na dhambi? Ni mara ngapi umefunga na kuomba? Ni mara ngapi umemlilia Mungu ukamwambia Mungu, nibariki kwa fedha shekeli, nibariki katika biashara yangu?